Mkurugenzi, mambo vipi? I hope mko fresh na inawabamba mahali mko. Kabla tuingie kwa hekaya leo, mazee, nataka tu niwashukuru sana for your wishes za anniversary pale. Na juu story anniversary tulisema wacha tuwapige na madiscount hatari hapo kwenye merchandise, na mumeanguka nazo mbaya sana. I love it. Sababu ya kutujenga sana, nimesema hata mimi wacha nirudishe mkono. Mnakumbuka ile kitu nilifanya ile weekend ya Jonte? Niliweka 3 zikifuatana. This coming Friday pia I wanna do the same thing. I wish ingekuwa ni Jonte, unfortunately si Jonte, but the story mumekuwa mkiitisha sana for the longest. So on Friday, Saturday na Sunday mutafurahi. I promise, I guarantee you. Sasa in the meantime, offer bado iko. Tumetoa a good chunk. Ingia pale mkurugenzi.co.ke, grab yourself that much. Au sio? Sawa, kaende sana. Mkurugenzi, in 2016, mahali panaitwa North Attleboro. Kuna mrembo pale. Upweke imemutandika proper. Nikoshua wengi wenyu muna relate. Akaona hapana. One more cold bed ni itachizi. Wacha niingie hapa kwenye mitandao ya kijamii. Nitafute mtu ambaye tunaweza pambana na yeye hii mambo ya baridi. Akaingia maskani inaitwa Tinder. Nikoshua mnajua sana. Mnatindaga hapo. Now pale Tinder amepiga swipe. Amekuja amekutana na kalameni fulani pale. Gentleman by the name Christopher Castillo. Castillo bana ni jamaa mwenye asili ya Kilatino. Mali safi kuruka. Mrembo akaona kama kuna mtu tutapigana baridi na yeye vizuri, ni huyu Christopher Castillo. So aka accept ile mambo yake na wakaongea pale, na before long walikuwa wamepanga nini? First date. Yeye na mzee mzima Christopher Castillo. So Christopher akagundua mrembo ako na gari, akamwambia kuna haja tukue na gari mbili, fanya aje? Wewe niokote maskan fulani, alafu mimi nitakuonyesha mahali tutaenda kujivinjari kidogo. So mrembo akakuja, akaokota Christopher Castillo pale, na Christopher akamwambia sasa tuelekee mahali tutapata maandalizi kidogo, angalau tuteremshe na kakinywaji nini, tukijuana kwa mapana na marefu. But wakiwa mahali kwa barabara, Christopher akamwambia ngoja kidogo. Hii nini hii? Ni benki? Simama hapo. Nimegundua mahali tunaenda inahitaji senti na sijajiami vizuri. Wacha niingie pale ndani nifanye withdrawal. Alafu sasa tuingie tufanye nini? Tuendelee. Na mrembo aka nice deadly, akaweka gari kando, akaambia Christopher, you go do your thing, I'll be right here waiting for you. Christopher akashuka gari, akaingia pale ndani ya benki. Pale ndani alitembea straight mpaka kwa teller. Akaingia pale kwa kinena, akatoa bunduki, akawekea teller, akamwambia weka kila kitu ambayo uko nayo hapo saa na tusisumbuane. Teller akamwambia hapa sina pesa nyingi, niko na $1,000 only. Akamwambia hiyo iko sawa, weka hapo chini ya glasi, sukuma kwangu, asante sana, thank you very much, Mungu akubariki, have a beautiful day. Na akapinduka na akatoka mbio straight mpaka kwa gari, mahali mrembo anamngoja. Mrembo anashindwa, okay, kwa nini uko na saiki ya kutoa pesa sana hivi unakuja mbio wewe? What is happening? Mjamaa akaingia akafunga mlango akamwambia toka mbio. Ishia, enda sana. Dema anatoa anashindwa kwani kuna toka enda drive. Shwa, Dema katoka. Kidogo anasikia huku nyuma. Guy ni sisi. Kimbia usisimame. Kwani umefanya nini? Niko na maganji hapa, tunaenda maskan safi, utapenda. Kimbia, kanyaga hii kitu. Huku inachacha tu ni mataa. Mataa. Dema anashindwa, haya itakuaje? Mimi si muizi bana. Sasa umeniingiza, umetoka kuiba bank. Tuende tukakule, una maswali mingi. Bana siendi. Breaks. Weka gari kando. Mrembo ruka nje, inua mikono juu. Makarao wanakuja wanapata Castillo hapa ameboeka. Tulikuwa tumeenda vizuri, wewe unaharibu. Hii tulikuwa tuende tugonge malobster huko wewe. Castillo pingu. Kotini. Wekwa ndani miaka 5. Vitu mnafanya hapa nje. Turns out gani ilikuwa fake. Kitu ya toy alikuwa ameokota mahali. The things you do for love. Anyway. Haya, tuende kazi.
Mkurugenzi. My man, young and stupid, fresh out the kitchen. Kabla ziniingie wacha nigonge funda la juice. Oh nice. Oh yes. Of course, kabla niingie, si mnajua mambo yetu ya makladi pale, merchandise na kuhusu sana. Nilisema mkiona ile gari yetu napita, pikipiki yetu, mnatupigia picha. Tuone hata vile jamaa anakaa kwa traffic akiwa na mambo yetu. Hamujamuona? Ya, mnagonga picha, mnatuma, tunaweka. Otherwise hapo kwa website mkurugenzi.co.ke ndio mali iko. Ingieni hapo, chukueni mali. Kama kuna kitu tuko nayo ni mali. Na zingine yani ni tutawapiga luku hii town, mtapenda nyinyi. You will like it. Ingieni hapo. Sinema kama kawa mkurugenzi.co.ke. Watu wa Mombasa niliwapatia assignment. Mulinifanyia hiyo assignment kweli? Itabidi mnifanyie assignment hapo. Nataka muingie pale kwa comments muniambie wangapi wanataka tulete Makosa Ni Yangu pale Nyali Cinemax. Ile iko na sitting capacity ya 376. Tunataka tuijaze mara 2. So hiyo ni 752 if I'm not wrong. Tukiwa na watu 700, mimi nitaleta sinema. Chini ya hapo, itakuwa hiyo haiwezi. Sababu mulinifanya mbaya 2022 nyinyi, nimewaogopa sana watu wa pwani. Mnanichocha hapa, leta click bang Mombasa tuaja sisi, then nakuja hapo tunajipata tuko watu 4. Hapana. Yeah, you must show me. Hapo kwa comments. Sawa? Eldoret, we're coming. Msiwe na tashwishi. Nyinyi najua mambo yenu. You've proven to me not once not twice. Mambo yenu naelewa. So tukutane pale. Now, nilipiga story hapa. Ilikuwa inaitwa Folded in 15 minutes, I think. Ilikuwa ni story ya mtu alipoteza ile Samsung Z Fold ile akiwa na demi yake hapo, ikaenda deadly. Rafiki yangu sana akaniambia, Mkuru, ukipiga hiyo story uwakumbushe ya kwamba simu hata ikiwa imetoka kwa mtu na imekuja kwako kama gift, usisikie aibu kuitisha risiti. Itisha risiti. Sababu mimi nimejipata kwa ngori sababu ya gift. Aje? Akaniambia, sasa mtu yangu, wacha nikueleze. Now, huyu binti mambo yake iko sawa, anapiga shughuli zake safi pale. Ni corporate body. Kwa hizi pilka za kazi, kuna time unapataga mumeenda shughuli za kikazi, so organization yenu inapiga shughuli na organization nyingine. Kidogo mko na mpaka vitu zenu tu za kujibamba, mnaendaga pamoja. So mnaanza kunotisiana, okay, hii organization X kuna okay. Alright. Nice, I love it. So kwa hiyo pilka mtu wetu hapa, kuna mtu ile pande ingine alimulika. Akaona, kwa ile organization kuna binti pale, mambo yake si mbaya. Huyu lazima nitamchokoza. Sasa ule mtu ni mtu wa ile area fulani ya Kenya, mnaijua. Wale wachekangi na wasichana. Akiamua kuonyesha bibi yako mapenzi, bibi yako atakuwa anaingia kwa nyumba na kuangalia, anashindwa, hii punda nilijipata nayo aje? Hii ngilimiti hii nilijipata aje nayo? Huko mtu anajituma. Unajua mrembo wetu alikuwa anakaa kwa nyumba, anasikia mlango inabishwa huko, papa, akienda akifungua, anapata bana maua imefunika mlango mzima. Ameletewa maua. Ndani ya maua kuna kadi na pesa kidogo sana ya lunch ambayo ni 5,000. Hiyo ni ya kumsukuma weekdays. Monday to Friday, Saturday wacha tuongee. Yeah. Akifikiria ni hivyo, the next week maua ingine. Baka anashindwa, kwani huyu mtu anafanya kazi na Ivasha kwa flower farm because it's too much. Hizi maua anapeleka wapi? Ma 5Gs zinakuja tu week 1, week 2, week 3. Anajiuliza, ni nani huyu? Who's this? Nani huyu ananitumia mavitu hivi na ajitambulishi? So siku moja wakajipata wameenda hiyo kongamano tena, ambayo hii organization wamekutana na ile organization, wamejipata pale. Huyu mrembo sababu ya excitement akaambia mabeste, wacheni waambie, kuna kitu inaendelea kwa maisha yangu haki. Sijui ni nani ananitumiaga maua kila wiki, ananitumia ganji kila wiki na hajawahi jitambulisha. Hata sasa hii wiki ikiisha, next week nitakutana na maua ingine tena kwa mlango na sijawahi jua ni nani. Kitu huyo mtu ajui ni ya kwamba mimi hata
kama sura yake inakaa kama tumbili, mimi niko ndani. I'm in love. Huyo mtu anajua kutreat mwanadada. Kumbe akiambia colleagues na watu wako pamoja, the culprit ako hapo anasikiza. Wow. Na ni yeye ndio amekuwa akituma hizo maua. So akaona okay, kumbe hii mambo yangu iko sawa, huyu amependa. Wacha nijitambulishe basi. So the following week akajitambulisha. Katuma ujumbe, akasema well, ni mimi ndio nimekuwa nikinini, na nilisikia vile ulisema pale, ulisema mambo yangu ni kama umetambua nini. So nikasema watu acha tu nijitambulishe. Ndio kama kuna mahali hii kitu yetu inaenda, ianze safari saa hii iende. Of course mrembo akamwambia, oh my god, yeah, wow, even better. Because even you are good looking. Wewe ni mtu haukai vile unataka. Uko tu sawa. So yes. Wow. Oh my god. Na hivyo ndio wakaanza mambo. Sasa wakati mko newly in love, kuna kuoga na hii upumbavu ya kupigiana simu 4 hours. Unashindwa, kwani hizi stories zenu hazishangi? So kwa hii harakati ya kupigiana simu, huyu mtu wetu Alexaid akadiscover rafiki yangu huyu mrembo. Kila time sijui ni simu inachemka, network inaanza kukaa ni kama itaki, there's something off na hii simu ya huyu. Akamuuliza siku moja, mbona tukiongea simu yako ina behavingi saa ingine vile inataka? Mrembo akamwambia, woi, aka kasimu nimekaa nako sana aki. Nimekuwa tu nikichanga nipate upgrade, lakini si unajua mambo ya economy vile iko nini, imekuwa ngumu. Akamwambia, usiwahi tena umia na simu na niko hapa. So hii organization huyu jamaa alikuwa anafanya is a large retail store. So ndani ya hii retail store kuna kuwaga na section ya electronics. Na hii section ya electronics iko na kila kitu. Ukitaka pale ma TV ziko, ma microwave ziko. Of course kuna other things wanauza, mpaka vitu za shamba ukitaka utapata. Lakini wako na area ya electronics. Hapo kando kidogo si kuna shelves za simu ziko hapo. So akamwambia, wewe kwani miudu? Kazi yangu ni gani? Wewe unakaa hapo na simu haijiwezi. Hebu tulia hapo. Ngoja kidogo nione kile naweza fanya. Mrembo ametulia kidogo bana. Si yule mtu wa delivery ameingia. Ameleta bonge la Samsung S10. Sasa hiyo ni mpya. Ndio mpya. Akapatiwa simu safi Kwanza na hii simu yake mzee akapiga picha hapo akifanya unboxing nini. Yani she was very excited. Aka unbox simu, akatoa simu kaduku, akaweka hapa. Sasa na akakuwa the new owner of a brand new S10. Hiyo time S10 ndio ilikuwa imetoka. Na hii simu nyingine mzee kwanza akatuma ushago. Ule mtu wao wa kulisha ng'ombe kwanza atoke kwa kabambe immediately. Sasa ng'ombe zao, hebu imagine unachunga ng'ombe na uko TikTok. Mwelo! Alafu unapiga mambo yake. Must be nice. So simu ikatuma ushago. Sasa akona S10 yake safi. Wanapiga ma communication hapa na pale nini. Mapenzi imenoga proper. One time amekaa tu ametulia, hana mambo mengi, hana bugdha. Simu anaangalia, naona hii namba sijui. Kachukua. Ni aje? Safi sana. Wewe ndio unaitwa XYZ? Ni mimi. Haya, tunakutaka hapa Embakasi Police Station very fast. Kufanya nini? Wewe kuja tu utajua kwa nini tunakuita. Wewe kwendeni huko nyinyi wale watu wa kamiti, mnafikiria mambo yenu si wajui. Kata kando. After some time inalia tena. Hello? Wewe sitakuambia tena bana. Tukutane hapa police station Embakasi, na kama ukuji utuambie tukukujia hapo. Fanyeni kile mtafanya, funda. Na mshibe maharagwe muende mlale. Mnatusumbua hapa na mnaishi huko na taksi yetu. Watu wa kamiti by the way mambo yao. Okay, sawa. Na hiyo story ikaishia hapo. The following day ametulia tu pale mtaa vizuri. Kwanza ilimpata ni time ameingia, I think alikuwa ka leave. So hata job aendi. Ameingia ka leave. Akiwa tu ametulia mtaa, colleague anamchapia. Huyu ni rafiki yake wa hapa kwa hapa. Rafiki wanajuana dedo.
So akaona ni colleague wangu wa job, acha nisikia anasema nini. Pap amechukua. XYZ kuna anko yako bana amekuwa hapa na kutafuta mbaya sana. Wapi? Si hapa job. Amekuja hata akanisalimia, akaniuliza niaje uko wapi? Imekuwa long, amejaonana family gatherings, so nimpatie namba yako akupigie. Akaambia uongo mbaya. Hakuna relative wangu hata mmoja anajua mahali nafanya kazi. Alikuwa nakaaje? Wamekaa wakiwa wawili. Wamevaa nini kama tu ka official lakini na leather jacket ya black. Ni makachero. Hiyo si inakuwaga uniform. Hii leather jacket ya black mkiona hiyo ama walichange siku hizi wavaa hiyo. So hiyo time hiyo ndio ilikuwa leather jacket. Ametaki in shirt na trouser kama material. Afande please. Akajua hapa sasa. Hapa inaweza kuwa ni ngori. Hii ni noma. Simu ikaanza kuingia. Ingine. Ujue hii simu inaingia wakati bado wako kwa simu na colleague. Akimwambia anko yako ametoka hapa. Anaangalia simu yenye inaingia. Ni wale watu wa kamiti. Akaambia colleague, hebu kata. Naona mtu fulani amekuwa akinisumbua na call tena. Hebu nisikie kama inaweza kuwa ni hawa. Akakata, akachukua. Hello? Unajua mimi nakuongelesha unaona ni kama mimi ni mpumbavu. Nimetoka mpaka kwa ofisi yako. Si unafanya kazi na msichana anaitwa ABC? Na si namba yake ni 07. Haya. So utakuja Embakasi ama tukukujia hapo house number XXY estate BYC hapo tukuje hapo. Hao watu wanajua mpaka mahali naishi mzee. Namba yangu wako nayo, wanajua code. Hao watu mazeni ni legit. Hawa si watu wa kamiti. Akamwambia okay. Sawa basi. Sawa na kama. Wacha nikuwe. Okay. Kuja. Na kitu ikikudanganya wewe ujue tunakukujia. Okay sawa haina mambo. Kata simu. Sasa ni kupanic. Kai. Wananiitia nini hawa watu? Nimefanya what? Mimi hakuna sheria nimevunja. But anyway, twende. Hiyo safari yote alienda akirekodi. Yote. Kutoka nyumbani mpaka Embakasi. Yote. Just in case. So akaenda akafika. Akaingia police station pale. Akapata ule jamaa alikuwa anampigia kama kuja hapa. Ni wewe na wewe ni mjeuri. Wewe ni mjeuri sana. Hebu ingia hapa. Kaingia hapo. Kalishwa chini. Jamaa akavuta kiti ile side nyingine akakaa chini, kamwangalia kwanza. Kamuuliza jina ni XYZ. Ndio hiyo kabisa. Unatoka area fulani. Unaona tuko na information yako. Hii wizi ulianza lini? Wizi. Si wewe ndio naona unasafirishia watu masimu hapa mbaya sana. Hebu leta hiyo Samsung S10 uko nayo hapa. Kapatiana simu. Very nice. Bado ni mpya, okay. Nini ingine uko nayo yenye fai kuwa nayo? Gani? Najua simu naye tumerecover ndio hii, but huwezi kosa vitu zingine. Kuna ma TV hivi? Nini? Hapana. Wait, sielewi. Hii simu ni yangu bana. Nilijitolea kwa box, Kweli? Proof iko wapi? Hata nilifanya unboxing ni vile hiyo simu. Nilitumia mtu wetu wa kulisha ng'ombe. But I think imestore mahali kwa cloud. Wacha niangalie. Akaingia huko kwa cloud. Mungu ni mwema. Kapata hizo videos. Akawaekea. Ndio, niki-unbox. Ona, maka natoa ile seal, ile karatasi ya clear. Ndio, ona. Natoa simu kwa box. Ndio hiyo. Nimeibia nani hii simu? Okay. Now, receipt ya hii simu uko nayo? Ya kuonyesha ukweli wewe ndio ulinunua. Okay, sikununua. Nilipatiwa kama gift. Huyo mwenye alikupatia ako na receipt ya kuonyesha hii simu ni yake. Mpigie umwambie atume receipt. Akiwa na receipt sisi hatuna noma, tunakuachilia. Mtu wangu wako mteja. Hakuna nothing. Haya, msichana kitu hujui ni ya kwamba hii simu ni ya kuibiwa. That's why tumeitrack tukakupata nayo. Mahali ilitoka haikulipiwa. Huyo mtu alienda akachukua na si peke yake. Vitu mingi zimechukuliwa pale. Anaenda, anachukua, anasema ni aje, atakuja kufanikisha na anaenda kabisa hafanikishi. Sasa nikikuambia wewe peke yako ndio umekuwa ukipatiwa mazawadi, nitakuwa na kudanganya. Sababu as we speak, hebu niitie hao warembo wawili. Kuja hapa. Wewe ulipewa nini? Kapatiwa TV na DVD mpya. Sasa huyo mtu wako hivyo ndio amekuwa akiwafanyia nyinyi.
Aenda anachukua electronics huko mahali anafanya kazi, alipi, anakuja anawapatia. Sasa itabidi mjue vile itakuwa, otherwise huko ndani inawahusu. Maharagwe ya leo sapa iko na majina zenu. So muingie huko ndani until mjue vile mutasawazisha hii mambo. Lucky for my friend, alipiga masimu hapo 2-3 12 wakaweza ku-raise enough money ya kulipa hii simu, at least imtoe kwa ngori. Wale warembo, they were not so lucky. Let me tell you, hao warembo walikaa ndani juu hakuna mtu ana come through kuwasaidia kulipa. Sasa mrembo hana kazi, unamwambia alipe TV ya 1,300, anafaa atoe hiyo pesa wapi? Where? Walikaa ndani wakati. Tangu hiyo siku mrembo alijiambia, hata mwanaume nione kabisa huyu ni wa royal family namjua, akinipatia kitu namuitisha receipt. Unless uko na factory unajitengenezeaga kwa bedroom hii kitu, I want a receipt. Yeah. Painful lesson learned, na akajichuna masikio. Wangwana, nikiwaambia masaibu ya huyu mrembo iliishia hapo, nitakuwa na wadanganya. Now, Mungu ni mwema, kazi imekuja ikakuwa sawa, mambo yake iko freshi. Mambo ya simu iliisha hiyo. Ule mtu ambaye alikuwa na waibia, si of course alichujwa kwa ile kampuni huko, lakini hakuweza kushikwa sababu alihepa. So I guess that's why wale wasichana walikaa ndani for that long, sababu lazima tuweke mtu ndani. Na kama huyu culprit yuko, ule mtu tumemshika na handling stolen property, huyo ndio anaenda. Eventually huyu mrembo wetu anaona huyo culprit kwa news, ati ako kwa tournament sijui gani ya golf, ati sasa ni mtu mbigi deadly anacheza gamba, anashindwa ni gaidi. Anyway, hiyo story ya simu iliishia hapo. Now, maisha imeenda ya ude mfiti, kila kitu iko sawa. Mungu amembariki, amepata nini? Ndae. Na corporate buddies ni kama uaga kuna hierarchy. First car inakuanga Demio. Second one CX5. Then kutoka hapo sasa ndio wanaingia hizi zingine za kututesa. Now, Mungu amembariki, ameenda ameshika yake safi, kila kitu fresh. Yani she's very proud. Anaenda na park pale kwa park, mpaka kuna parking yake. Anaingia ofisi, anafanya shughuli, anatoka anachukua ndai yake, anaenda nyumbani. Anasikia poa, kila kitu safi. One time mazee anaingia, alikuwa ametoka maraundi zake sijui wapi. Akaingia kwa ofisi. Kuingia kwa ofisi, colleague wake anamwambia, "Hey, XYZ, si unaendesha gari vibaya wewe." Wapi? Nimekuona vile umetoka Capital Center wewe. No, mtu aendeshi gari hivyo hata kama ni we unaweza umia vibaya ama hata umize mtu. Anashindwa Capital Center. Mimi sijaenda Capital Center. Kwani sijui gari yako? Si gari yako ni ya kala K. Hii si nimeiona. Umevuruga hapo Capital Center mpaka nikashindwa ni nini imeingia colleague. Nikasema hii lazima nikuambie because hapana mtu hayafanyi hivyo. No, you're not good. So hiyo kitu ode malishanga, okay. But you know what, ni sawa. Juu anajua hakuwa Capital Center, hiyo gari yake haijatoka parking, hata mpaka akaconfirm. Si ndio hii. Hii gari haijatoka hapa. But anyway, wacha mimi niendelee na shughuli zangu. Akaendelea na shughuli zake. Jioni akaingia gari yake vizuri na akaenda wapi? Nyumbani. The following day. Hii ni ile siku hakuna hata pressure ya kwenda kazi sana. So ametulia tu hapo nyumbani. Simu. Hello? Yeah. Naitwa Inspector nani? Ama ni detective nani? Na kupigia simu kutoka I think industry area. Na kutaka hapa immediately. Na ukuja na gari yako. Kwa nini? Nini ni gari yako by the way? Bas, nakutaka hapa haraka faster. Wewe kwenda huko, watu wa kamiti nyinyi na wajua. Kwani mnafikiria nilikuja Nairobi jana? Weka simu chini. Simu tena. Ni nini nyinyi? Nimekuambia ukuje hapa industry area haraka faster na ukuje na hiyo gari. Na itakuwa mbaya by the way ukinikatia hii simu. Kwani tutashinda kazi yenu? We have things to do. Na wafungwa waanze kuangaliwa. Hizi simu wanyang'anywe sasa.
Simu ingine. Nani? Sitakuambia tena. Kuja na gari inda titi. Okay, ni sawa. Udem akaendelea na maisha yake, ana pressure, kila kitu iko tu sawa. Then ikafika ile idhaa ya kuingia wera baadaye akaingia. But kila time anakumbuka hizi masimu zimekuwa zikiingia. Anashindwa, sasa shida yao ni nini? Si wanaona kwa system gari ni yangu, nimenunua na pesa yangu. Like it's information iko hapo, wanataka kwa nini? So akiingia job, kuna hiyo organization yao waga wanachungwa na an actual police. So apart from the guards, kuna kuga na armed police. So akasema, hebu niulize huyu juu kutoka hapa mahali tuko na hiyo police station, huyu ameniambia ni the same. So hata ikosi huyu polisi anatuchungaga ni wa hiyo area. Akaenda akamuita, ni aje? Ofisa uko sawa? Kabisa. Kazi tu. Very nice. Wacha nikuulize. Ushaisikia detective anaitwa wacha tumpatie jina. Kibet. Ushaisikia detective anaitwa Kibet huko industry? Kwa nini? Anashinda akinipigia simu hapa akisema ati niende huko na nisikose kwenda na gari yangu ati niko kwa ngori. Wewe ndio mwenye hiyo demio? Ngoja, kwani unajua? Kai imesakiletiwa kila mahali. Na Kibet apigiangi mtu simu ovyo ovyo. Ukiona Kibet amekupigia, hiyo ni ngori, enda. Ngoja, in fact, wacha nipige simu nipate uhondo iko namna gani. So rafiki yetu hapa akaanza kupanic. Kwani ni nini tena nimedu? So huyu ofisa akapigia simu huyo Kibet. Habari ofisa, kwanza ni masaludi. Yaani unaweza telu Kibet ni mtu mbigi. Although Kibet ni si jina yake origi. Hello, kuna hii circulation mumepiga demio fulani. Ya. Na huyo mwenye hiyo demio ana kiburi. Huyo nataka ni deal na yeye vizuri. Okay, ni kama kuna itilafu kidogo. Actually mwenye hiyo demio ni bibi ya my very good friend. Na haelewi kwa nini anaitwa huko, sababu kusema ukweli hakuna kitu amefanya. Ni mtu hata anafanyaga kazi mahali najua na anaga mambo mingi. Akaambiwa, sasa wewe kama unaweza mfikia, mwambie bana hatuna wakati wa mchezo hapa. Yeye pamoja na hiyo gari wajifikishe hapa industrial area very fast. Na wallahi nishawekelea si wewe pia umekutana nayo ujue hiyo circulation ikitoka inakuwaga mbaya. Sababu inakuwaga vitu ni mbili. Tukikupata kwa barabara ni either usimame, na usiposimama tunamalizana. So kama yeye ni mtu ambaye please ajilete hapa roho safi. So akamwambia na mambo huyu niwachie, nitahakikisha amefanya nini, amekuja. Akakata simu. Akaambia mrembo wetu, mtu yangu sijui ni nini umefanya, but ni noma. Nimeona circulation hiyo gari na haiku ni hit by the way, inaweza kuwa ni yako, but sasa nimerudi nikaangalia hata hiyo number plate ni wewe. Sijui ni nini umefanya, but wewe enda tu. So huyu mrembo wetu alikuwa na safari. Hiyo safari ilikuwa inafaa kuwa the following day. Alikuwa anafaa ingie mashinani alafu arudi. Now akamwambia, sasa ni noma. Unaona hata leo sijakuja na gari. Ni sababu tunaenda mashinani, na hii mashinani ninaenda na my relative, I think ni sister yake. Nataka niingie naye but tutarudi by kesho. So leo sitaweza. Akaambia ina mambo, wewe enda tu mashinani yako but usijaribu kwenda na kuingia hiyo gari. Tafadhali. Wewe enda tu hiyo mashinani, then wakati uko ready kwenda polisi, call Kibet. Mwambie ni aje, ninajisalimisha na kam. So ni organize barabara wasinifanye mbaya. Okay, sawa. So mrembo wetu akaenda mashinani, akapiga shughuli yake, akarudi. The following day, akacall ule Kibet. Akamwambia, sasa mtu yangu, akipole, nilikuwa nimeenda mashinani nini, but sasa niko tayari kukuja. Sababu hata mimi kitu inanisumbua, nashindwa mnaniita kwa nini. Akaambia, haya, sawa. So kuja polepole, nitaambia vijana wangu wa stand down kidogo. Kuja mpaka hapo Buruburu somewhere. Kutoka hapo Buruburu kuna mahali utaona gari imepark hapo ya black. Hiyo gari mkionana, fuataneni mkuje mpaka hapa. Sawa. Mrembo akatoka nyumbani akaenda mpaka hapo Buruburu place. Alikuwa ameambiwa ukweli, akapata kuna Subaru iko hapo inamngoja. Kufuatana. Waliashua tu mataa. Chacha, nifuate. Okay. Sasa ni kufuatana. Mpaka wapi? Inda. Fika industrial area police, ingiza gari.
Toka hapo, ingia pale kwa ofisi pale kwa DCI sasa. Hey! Kwanza mazee anapata joke na Kibeta wasikifiti jo. Watufanyisha kazi gani wewe? Tunashinda tukikupigia simu hapo. Oi pole, sikujua. Hata mpaka saa hii sijui ni nini nimefanya. Kibeta kamwambia ni wewe. Hamna huruma, mnapiga Msomali 3,000,000. Na mnaendelea tu na maisha yani, haiwasumbui? Ai! Wapi? Unajua nyinyi letewa CCTV. Iko mahali iko recorded I think kwa drives wekewa kwa laptop hapo. Pinya play. Huyu ni wewe si wewe? Mazee anaangalia hiyo CCTV. Ay. Demio. Same color, same registration. Yake ilikuwa imegwarwa kidogo kwa mlango pande ya passenger. Hii same imegwarwa kidogo pande ya passenger. Yani identical. Wangwana. Demio ilienda ikaingia kwa mall mahali. Kwa mall ikapata watu wametoka kupiga transaction safi sana ya karibu 3,000,000. Kidogo wamesahau kufanya nini? Kuvalidate parking. Wacha pesa kwa gari, kimbia enda kwa parking kufanya validation. Wase kuja, ingia gari, toka na 3,000,000. Ingia Demio ya white, toka same vehicle. Ndio hii imetoka, imepiga nini huko, ikienda vibaya sana. Sasa ikamhit ule mwenye colleague wake, alimuuliza wewe unaendesha gari aje? Ni hii gari ya wizi aliona, but yeye ako 130% sure isi gari yake, sababu gari yake hata wakati anaambiwa ameonekana hizo side, gari yake ilikuwa parking like ilikuwa hapo, mpaka akatoka kuconfirm yeah it is here. Turns out majamaa walikaa chini wakapiga surveillance hii Nairobi. Kupiga surveillance Nairobi wakadiscover kuna ndai fulani ambayo inafanana na gari yao. Wakaangalia hizi gari mbili, wakaona sasa hizi gari mbili the only way good ni kuangalia hii, tuchukue number plate yake na tuizunguke tuangalie ni wapi iko na defects, iko na scratch wapi kwa mlango. Kuja kwa hii, weka hiyo scratch. Hii number plate yake ni K fulani. Duplicate hii number plate, weka kwa hii gari. The only difference ni ya kwamba gari ya mrembo wetu ilikuwa na rims tofauti na gari ya hii. Hiyo ndio kitu walishindwa kubadilisha. Otherwise wangepata rims zinafanana, wangeweka hiyo. Na mrembo alinotice akaambia makara, rims, hizi rims si zangu. Hii ndio difference. I swear, juu gari yenyewe ni yangu kabisa, lakini kiangalia rims, no, this is a different car. Maofisa wanamwambia rim ni kitu unaweza toa ubadilishe. Tutajuaje hizi rim haziko mahali tu umeficha huko? Ni kitu mnafanyaga? Hapana. Haina mambo. So tutaandika tu statement yako hapa na tutapiga investigation tuhakikishe kabisa kile unasema ndio ukweli, kile ili happen. So Dema kaandika kila kitu. Mali alikuwa hiyo siku ya robbery, nini activities zake zote za siku. Now, kwa hiyo statement yake cops wakaanza kuingia hiyo area kuangalia exactly, yani kuverify kama ni ukweli. When the robbery was happening, hii statement ya huyu mrembo inasema gari ilikuwa imepakiwa place fulani. So the cops wakaenda mpaka hiyo area kuangalia, wakadiscover kuna CCTV camera. But hii CCTV camera haiko mahali ile gari ya mrembo yopakiwa, haiko hapo. Iko mahali kwa gate. Right before the gate. So wakaangalia, wakasema wacha tucheki hii tuone kama tunaweza ona hiyo gari ya mrembo somewhere. Hata kama tutamuona either akidrive in ama akitoka, jua ni kwa gate, lazima tutaiona somewhere. Mazee wakiwatch, wanaona mrembo wetu akikuja, anapark hapo kwa gate vizuri. Kumbe alisimama hapo ndio angoje mtu atoke, alikuwa kwa parking yake huko ndani. Huo mtu atoke ndio yeye aingie aende apark. Sasa hapa mahali alipark kwa gate, manze ni directly under CCTV fulani. But hapa mahali amepark, hii CCTV haioni number plate sababu iko mahali juu kidogo. Haioni number plate. So mrembo wetu amekaa kwa gari akingojea parking huko ikuwe empty ndio aingie. Sijui akakumbuka nini akasema, now that niko hapa kabla niingie, wacha nichukue sijui nini kwa boot niende ni. So hiyo time
Akatoka, akazunguka gari nyuma, akafungua boot. Kufungua boot, ikafunguka hivi. Sasa ikaingia in full view of the CCTV. Hiyo ndio ilimuokoa. Wakaangalia wakaona, oh, guy, number plate ndio hiyo kabisa. Na mrembo parking yake ikakuwa empty, akafunga boot yake, akakuja akaingia na akaenda akapark na akakaa hapo. Wali track hiyo gari hiyo mrembo I think for a whole day. Kwa certain tu si yeye alikuwa wapi kwa ile mall pale. Wangwana, kumbe hizi kamera za barabara zinafanyaga kazi. Unajua walitoka na yeye nyumbani vizuri, wakamuona akikuja kila roundabout anapita, wanamuona, akaenda, akapark pale kazini, akamaliza shughuli yake, wakarudi na yeye mpaka nyumbani. Waka certain without beyond reasonable doubt. Ile gari ilitumika kwa nini? Sio hii. Sababu wakati huko kuna chacha, hii yake ilikuwa inaonekana kwa CCTV huko. But sasa akiwa pale station, wale waliibiwa wakakuja, wameshika nare proper. Mpaka makopo kaambia mrembo, usijaribu kuambia hiyo gari ni yako, watakumaliza. Hao majamaa wamejam. Na kumbe ni watu mpaka wamejipin maze, wale licensed carriers. So akaambia hiyo gari hata wachana nayo hapo. We, chukua tu matatu ama taksi uende nyumbani. Wacha sisi tubaki tukifanya investigation zetu, tuone kama tutapata hii gari ilitumika for hii robbery. Na hivyo ndio mrembo aliondokea hiyo shughuli. Pia kitu kingine ilimsaidia huko kwa mabosi pale tao. Kuna I think either a family friend anakuaga job huko. So alimcall, akamwambia niaje mtu yangu. Imenichachia. Nini mbaya? Kuna watu wamepiga robbery na wame replicate gari yangu 100%. Mpaka mali kuna scratches wameenda wakaeka yao. Yaani hata mimi nimeiona nikachanganyikiwa. But tumeascertain ni gari tofauti. Sasa yangu imeshikwa. Akaambiwa ni ile Demian nimesikia. Hiyo ni noma. Hiyo ingekutuma hiyo. In fact wachana nayo hapo. Hiyo wachana nayo. Wacha investigations ikamilike then utachukua ndai. Na hivyo ndio aliondokea gari yake, akaiwacha huko, ikapiga huko. Kwanza kuna mtu alikuwa anamjokia hapo akamwambia, "Sasa ngorika hizi ni noma. Hii gari yako itakaa hapa mpaka imenyasi." But Mungu ni mwema. I think my process ziliharakishwa hapa. Huyo bosi mwenye huko kwa dosi ni kama alifanya mambo, but the cops wakamuadvise, wakamwambia, "Sasa hii gari ishaharibu CV kabisa, sababu hata kama si polisi kukusumbua, hao wenye hii pesa ilipotea. Hebu imagine una drive wakupate kwa nao wanajua gari ni hii, registration ni hii. So unaona ni kujiweka at risk, inaweza kuwa si poa. So we tafuta vile utafanya nini? Tafuta vile dispose to gari, wacha iende." So hivyo ndio mrembo alifanya. After gari kaekae huko, alitoka, akaenda akatafuta namna, akaitoa, akaenda akaiweka kwa on sale, ikapata mtu. Huo mtu akapata mangori nayo. By the way ilikuwa tu ni gari ya swara. Alikuwa tu anabangaiza hivi kidogo, Subaru ndio hizo zimetokea pingu. Akaingizwa ndani hapo. Kwanza kuna siku mazee aliingia akalala mazee. Juu ya kitu hata ajui. So ikabidi cops wamwandikie barua ya kuhakikisha, ya kusema ni aje hii gari najua imekuwa na issues fulani, so mkimshika muachilieni, yeye hana makosa. Alinunua tu gari yenye ilikuwa kwa ngori before. So hiyo barua ndio jamaa alikuwa anatembea nayo. Sijui kama ameuza hiyo gari ama bado wako nayo. Na sijui kama wale waliiba hiyo 2 mita 3 kama waliwaipatikana. Hiyo gari yenye ilitumika kama iliwaijulikana, ni hard. Yeah. So hii ni mara ya pili mrembo anaingia kwa ngori juu ya kitu yani hata but now maswara zimeisha. It's been long tangu ajipate kwa mangori kama hizo tena. Nimefungia hapo. Acha tumalizie masaibu yake hapo. Imeenda sana hata hii kipindi. Imekuwa tu sana. Nyinyi ni watu wa nguvu, mkuwe careful huku nje. Mambo ikiamua kwenda sege mnegeme, mnaweza ona mbaya. Na unajua kuna watu wako jela hapa, very innocent. Juu ngori kama hii ya mrembo iliwahapenia, lakini hakuna CCTV za kuwatoa kwa hiyo ngori. Like hakukuwa kabisa. Sasa inabidi waingie tu ndani. Na ni kitu hii mtaa ukiamka tu vizuri, uende shughuli zako, urudi home bila noma. Shukuru tu Mungu. Okay, wacheni watia hapo. Imekuwa tu sana, nyinyi wa nguvu. Tuonane Wednesday. Adios muchachos. Peace. All right. Yo!